kweli Bwana Yesu, asante kwa asubuhi njema ya leo ambayo ni kwa neema Mungu umetupa ili tuishi pamoja na wewe tena hapa asubuhi hii, kilishwa neno la uzima. Roho Mtakatifu uliye pamoja nasi, uliyekuja utufunulie siri za mapendo ya Baba kwetu, tunakutamani asubuhi ya leo. Tunataka pekee utueleweshe yaliyo yako ili tujazwe na uwezo wa neno lako katika maisha hii. Heshima na sifa ni zako Mungu. Asante kwa damu yako inayoshuhudia mema siku zote za maisha yetu, ya kwamba sisi ni warithi katika ufalme wako. Utukufu na heshima Mungu kurudilie. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, anayetupenda na alitupenda, na kwa kila siku anaendelea akitupenda. Na kwa sababu ya hii tutafungua Biblia tukiona yule aliyetuokoa, mawazo yake kila siku kwako na kila siku kwangu. Ametuokoa, ana lengo. Ametuokoa, ana sabaha iliyoacha Kristo ateswe kwa ajili yako na kwa ajili yako. Ana lengo. Mtu mwakili, hebu niwapeke example kidogo. Mtu wakili hafanyi kitu bila kujua nataka fanya nini, si ndio? Hivi wakati tunashangilia wokovu wa Bwana, Mungu ana makusudi, ana malengo lililoacha aweze kuvaa mwili ili atuokoe katika maisha ambayo iliyokuwa haifai. Tuone Yohana sura 8 andiko la 13 na tutasoma 13 na 2 vile vile. Yohana sura 8 andiko la 13 na 13 hadi 13. Haya ni masemi Yesu anazungumza na wale ambayo aliyotakasa. Yesu ni mwema. Andiko hili linasema hapa hivi, Yohana 8:10, Yohana 8:31-32. Alipokuwa akisema maneno hayo, huyo Yesu, wengi waliomsikiliza wakamwamini. Yesu alipokuwa akisema maneno haya, waliomsikia wenye fahamu wakamwona si mjanja, wakasema hakika huyu ni mwalimu tofauti, huyu ni Mungu si mtu, lazima tumwamini. Wakamwamini. Walipomwamini, macho ya Yesu ikawaona, akawa na neno la kuambia waliomwamini. Semeni amen. Akawa na neno la kuambia waliomwamini, sababu lengo la Kristo kusema tuokolewe ni nini? Lengo la Mungu ni kutufanya kuwa wana wa ufalme watakayomiliki baraka za uwezo wa Mungu kwa mkono wa mwanadamu. Ndio maisha ya mwanadamu iweze kupata uwezo wa kukemea ile asingaliweza kukemea. Semeni. Siku moja katika kitabu ya Luka, Yesu akawaambia wanafunzi wake, anasema nimewapa mamlaka wa kukemea mapepo na kuokoa magonjwa yote. Enende. Wakakwenda wakasikia neno kama mchezo tu, lakini sababu ni warithi wa Mungu, wakakwenda kwa agano la Yesu
walipokwenda mahali walipokwenda hubiri, hakika miujiza ikafanyika mikononi mwao kwa neno ambalo limewekwa moyoni. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kwa neno ambalo limewekwa moyoni. Sasa wakaona kwa macho. Ilikuwa ni safari yao ya kwanza ya kwenda hubiri, na katika Israeli yote bado hakuya kuwa mwalimu mwenye naweza kemea pepo zinaacha mtu. Lakini wanafunzi wa Yesu walipomwamini Yesu, walipowatuma waende wahubiri Injili, wakaona ishara, wakarudi wale kwa furaha wakicheka na kurukaruka. Walipofika kwenye mwalimu, Yesu akasema, Baba, tumeona maajabu yale ambayo hatuyawahi kuyaona kwa macho yetu na yale ambayo hatuyawahi kuyafanya. Yesu akasema mwenyewe, akasema kwa macho tumekemea, mapepo zimetoweka. Waliofika mahali tulipo ni wagonjwa, tuliponyosha mikono tukawawekea mikono, magonjwa zikawaachia. Wakati walipoeleza kwa furaha kubwa, Yesu akawaambia jambo la kwanza, akatangaza akasema, wapendwa, jambo la kwanza, mlipokwenda niliona Satani akaja akianguka mbele yenu. Mamlaka Mungu aliyowapa hakika ni amina. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kuokolewa tunapewa uwezo wapendwa, tunapewa uwezo wa kufanya lolote liende likawezekana. Pigia Yesu makofi wapendwa. Sasa akawahakikishia ile jina acha mnaona miujiza, sababu na Satani alifikiri awafate aende agongane na ninyi, lakini kwa macho yangu niliona kaanguka ameshindwa. Natangaza baraka hii asubuhi ya leo kwa miguu yako mahali ulipo, wanapo ukutane Satani shindwa kwa jina la Yesu. Ukutane una uwezo. Wapendwa, mpokee neema hii kwa jina la Yesu, sababu ni uwepo wa Mungu anayetia ndani ya aliyeamini. Pigia Yesu makofi. Nataka kuhakikisha nini? Jinsi tulivyosoma juzi, kumbe kuamini kwa Yesu nimefika. Haleluya. Ni lazima niamini Yesu. Katika andiko hilo Yesu akawahakikishia, ni kwa sababu siku mlipoamini majina yenu yakakwenda wekwa mbinguni. Ingawa mko hapa duniani, mbingu linawajua. Wapendwa, na wakati mbingu linawajua, ni kutaka kuhakikishia nini ndani ya verse hii? Nini acha Yesu anasema nini alipokuwa akisema maneno haya, wengi walimwambia, basi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale ambao waliomwamini, kama mkikaa katika neno lako, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hebu tufikirie, ni upendo gani? Ni kweli aliyetukomboa Yesu Kristo anakupenda, ananipenda zaidi. Jambo la kwanza la kumaanisha natupenda, alituokoa, ana lengo la ajabu, sababu ndani ya moyo wake tangu milele alikuwa anapenda siku moja niwe na mwana. Haleluya. Masia, siku moja niwe na warithi duniani
wale watakayotingiza dunia. Jipigie makofi wapendwa. Wale watakayotingiza dunia. Ukisikia mitume walipohubiri Injili, ulimwengu ikatingizika. Ukisikia wakina Leonard Bonke, wakina Billy Graham, wakina Moses Serulo, wakina Watchman, Mungu akaweka washujaa ulimwenguni ili wakafanya miujiza. Na wakati Mungu aliona unatokea, Mungu akasema Billy Graham, ende pumzike, sababu wewe unatokea. Pia Yesu makofi. Thank you Jesus. Kuokoka ni kitu kingine. Ni kupata akili ya mbinguni. Mungu akakubali Petero, wewe pumzika. Sababu ninajua yeye Elias kunakuya, weka jina lako pale. Yeye fulani kunakuya, weka hili kunakuya, weka tete kunakuya, yeye chanya kunakuya, yeye manyama kunakuya, yeye fulani anakuja, tabia fulani anakuja. Petero pumzika, sababu ni ujinga hii. Nitaka kuona wanayotokea pia kwa toki. Yesu ana lengo, na kwa sababu ya hii jina hata Mungu anatamka neno lililo muhimu. Anasema, mwanangu ambaye nimekusamehe kwa neema. Jana Roho Mtakatifu alinifurahisha wakati alituambia anatuokoa, tena najua wapi ulitoka. Nilitoka, badala ya kuniuliza Elias, wewe nilikuona juzi katika kona mbaya, leo unajua hakupenda nitwali maswali na amen. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hakupenda anipe maswali na amen. Tulimuona kwenye mwanamke machozi, tuliona mwanamke watu ya dini wakamleta afe, wakaja na majiwe. Ni kweli walimkutana katika samba ya katika nafasi ya uzinifu, lakini Mungu Yesu huyo akamponya mwanamke. Badala ya kumuuliza kusema si ni kweli, si wale kukamata hapo nafika kwako, simina kokota masikio yako kusema leo usikue hivi. Yesu hakumsambisha. Sikia Yesu mtopata. Yesu anajua yeyote atakaye ni amini, uzima wangu unapokaa ndani yake itamwezesha kuondoa takataka zote za dunia kimaishani. Mwenye alikuwa anazoea kuvuta sigara, mwenyewe atachukia sigara yake. Pigia Yesu makofi. Huyo ndiye Yesu. Huyo ndiye Yesu. Kuokoka na sauti nzuri ambayo Mungu anazungumza na wewe, anazungumza na mimi, anasema kaeni hapa. Haleluya. Hebu tungalimswali Roho wa Mungu, tukisema Roho wa Bwana, kwa nini unapenda nikae kwenye neno lako? Masia, utamsikiza Roho wa Mungu akikuhakikishia. Ni wewe leo unatumika nafasi wa kina Petero. Pigia Yesu makofi. Ni wewe leo unatumika nafasi ambayo Yesu alikuwa anatumika, sababu alipovaa mwili huyo Yesu, si ndio? Wakati alipovaa mwili alikuwa anatembea Galilaya, alikuwa anatembea Kapernaum, alikuwa anatembea kwa kila nafasi, anakutana wagonjwa, anafanya mikutano, anaponya. Sasa Yesu akasema hiyo mwili ambayo nilivaa ni mwili wako, na ndani ya neno imani nimekukamilisha. Amen. Yesu makofi. Kote mwili wako. Haleluya.
Yesu nimeingia. Semeni sipigie makofi. Semeni jina anta. Wakati tunaamini Yesu, siwezi ingia nyumbani mwa moto bila kuzungumza na mbingu na roho yangu. Amen. Karibu Baba, ndio nitaingia na nimemwambia Mungu nikisema ulinihakikishia niingia hapo na pabariki, nataka ubariki nyumba. Kama hata hashatoa sauti, piga Yesu Baba. Basi wokovu si maneno fwa. Wokovu kuitwa tumeokolewa, tumezaliwa mara ya pili, sisi ni mali ya Bwana, si maneno ya dini ambayo sasa wamwone reverana tokea sasa watu wamuheshimu anajielewa, ana kazi anayo. Kuna kazi unayo, msichana wangu, kijana yangu, unapoingia kwenye rafiki yako, tamka maneno kisiri. Baba, bariki hapa nyumba hii, ikiwa kuna magonjwa, sababu nimeingia, magonjwa waachie. Ikiwa kuna mikosi waachie, sababu nikubali nikae hapa. Tupigie makofi. Semeni amen. Semeni amen. Sababu tulipewa kitu ambacho hatukukuwa nacho. Warumi hatuna nafasi. Mungu alitutosa wapi? Mungu alitutosa mbali kweli. Amina. Warumi nasema hivi, Warumi hatuna nafasi sababu ni saa ya asubuhi, tunamaliza, watu wanaenda kazi, wengine wanaenda shule, wengine wanaenda ofisini. Andiko linasema hivi, Warumi, tulipokuwa tukitembea ndani ya mwili bila kuokolewa, nia yako ilikuwa adui na Mungu. Nia yako ilikuwa haiwezi wazia mwenzako mema. Unaingia kwenye ndugu yako ni tajiri, sasa badala ya kumshukuru kusema Mungu bariki ndugu yangu huyu tena na umulinde asilimia, sasa roho itanyongana. Huyu hapa ndio wenye tumeletaka, hawezi atakupeana. Sasa anasema maneno ya mabaya, na pengine ni mama ulifikiria na kutembelea, anakupenda na kujua, mama asante, umepata chakula, ulisha kumalisha. Wakati anatoka, kumbe roho inanyongana. Lakini wakati Yesu alipofika, akaondoa nia ya uadui ndani yetu. Pigia Yesu makofi. Yesu akaondoa nia ya uadui ndani yetu ili tupate nia ya Kristo. Jina hata Wafilipi nasema, vaeni nia ile ambayo iliyokuwa ndani ya Kristo, na wakati nia hiyo imo ndani yenu, mtafanya maishara kote mnapotembelea. Pigia Yesu makofi. Yeye acha nyakati zenyewe, wakina Petro, hata kifika kwenye wagonjwa, kiburi cha Petero, presence ya Petero itagusa wenye kuugua, na wanakutana nguvu za Mungu zimefanya kazi ndani yao. Ukijiamini kukaa ndani ya Yesu Kristo, utaona maishara zimekufuata. Natangaza miujiza hii, maishara zifuatana nasi katika jina la Yesu. Sababu zile hata Yesu anasema kitu kingine katika familia, nikipata hata mtu mmoja peke yake, awe ni msichana, awe ni kijana, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mtoto, hata wazazi na hawajaokoka, mimi nitamfanya ishara katika familia lile, sababu nitaruhusu neema ya miujiza yangu
kufuatana na mtoto huo, na ndani ya familia yenyewe mapepo yenyewe alizingira familia yenyewe, itaenda na toweka kwa ajili ya presence ya mtoto. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu. Na kwa sababu ya hii ninaacha Mungu wa Israeli. Haleluya. Hili ni kanisa la Israeli ambalo linasimamiwa na Israeli. Na hata majuzi mtamuonaka hapa siku moja akija akihubiri Injili. Sasa ninaacha, Yesu anasema hivi, ninyi ni wana wa kifalme. Haleluya. Wapendwa, wakati umeokoka, tumepewa uzima huo, tulia ndani ya Yesu. Semeni amen. Nataka Roho Mtakatifu akuwezeshe kutulia ndani ya Yesu. Haleluya. Sababu ya nini Yesu anasema kaeni? Tungali ndani ya kanisa. Kaeni ndani ya neno hile siku zote, sababu Yesu anaona yali usiyoyaona, nisiyoyaona. Kuna watu wengine wakati wanaona mtu anaokoka, hayafika hata kwako, hayakusalimia hata, hawezi kukusaidia hata. Lakini wakati anaona unaokoka, ndio anaanza kuidembeleza karibu na wewe, ili alete mawazo ya kukusawisi. Na ulisha sema unaokoka, na wewe mtu mwenye mwili utawezaka kisomo kweli? Na wewe sasa ukipotewa fikara kidogo, utafikiria huyu anakuongoza, kumbe ni adui ya maisha yako. Na kwa sababu ya hii ninatangaza asubuhi ya leo, kwa Roho Mtakatifu aliye juu yenu, atakayefikiria aingize mambo mabaya ndani ya mtu aliyeokoka, laana zirudi kwake kwa jina la Yesu. Sababu hapa majuzi Roho Mtakatifu alituhakikishia Satani hapendi watu waokolewe. Anapenda watu waishi kiumasikini. Lakini Yesu alipoona mawazo hii, ndiye anasema ninakuja msalaba niharibu nguvu zote za giza. Na kweli akamaliza nguvu za ibilisi, akamharibu. Yesu akatangaza hadharani, nimemaliza kazi ya Shetani, nimeondoa na magonjwa ndani yenu, ninawatakasa kwa damu yangu, ninyi ni watakatifu wangu, ninyi ni mali yangu, nitawalinda. Na kwa sababu ya hii nawahakikishia yote yamekwisha, hakuna atakayekusumbua tena. Pigia Yesu makofi. Ninashukuru Mungu, Roho Mtakatifu ananipa kitu kingine hiki. Yesu alipokwenda nyikani siku 40 ajaribiwe na ibilisi, kijana ya batu hayakula hayakunywa maji, Satani akamtembelea yeye, akaenda kumjaribu, fanya mawe yawe mikate. Yesu akasema hatuishi kwa chakula, tunaishi kwa neno la kutoka mbinguni. Sasa ukiendelea utakutana, andiko linasema Satani alipomaliza majaribu yake yote, akamwacha Yesu, akaondoka. Pigia Yesu makofi. Na Yesu anasema hapa, kaeni ndani yangu, sababu ninajua yule aliyeshindwa msalabani, wakati atafikiria mademo za kufuatilia, wakati zitafikiria wewe ni mtu kawaida, watakutana kwako, hakuna nafasi ya kuingiza majaribu. Pigia Yesu.
jina la damu ya Yesu natangaza muujiza katika kanisa hili kwa vijana na wasichana wanayokomalia hapa, wakomee wana mamlaka. Pigia Yesu makofi ya pendwa. Semenyewe wakomee wana mamlaka. Majuzi Roho Mtakatifu alituhakikishia hivi, lengo la Shetani liliacha tuishi umasikini, kusudi kila siku tunapotembea Mungu naye tusikie na wahubiri wakihubiri, wakati tuko vijana au wababa tunasema mnatusumbua, mtuache na maneno ya Mungu, Mungu yenu na Mungu angalikuwa tungalikuwa hivi. Ile ni prasata anaifanya. Lakini Yesu amekuja aharibu uongo wote wa Shetani. Pia Yesu anapokuwa sababu ya Mungu, sababu wote wanaamini Yesu. Sababu kwa msalaba wa Yesu, Yesu anasema hivi, wote wanayoniamini nilikuja nichukue umasikini wao niupeleke msalabani, nikupe utajiri wako. Pigia Yesu makofi. Sasa malengo jina acha Yesu anasema nilikuita, nina malengo kwako, webakia ndani ya neno langu, tulia. Haleluya. Wefurahi kusikiza, wefurahi kusikiliza, wefurahi kukutanika pamoja na watakatifu wengine, sababu mahali mnapokusanyika ndipo Roho wa Bwana anamwanga mvua wa mbinguni wa neno la utakatifu juu yenu, mwende mkifanikiwa kwa kila dakika na kwa kila nyakati. Natangaza baraka hii, wenye kuondoka hapa waende shamba wakutane na fanikio, wenye kuondoka hapa wenye kazi wakutane baraka, miujiza ya utajiri kimiminika. Semeni amen. Huyo ndiye Yesu wapendwa, huyo ndiye Yesu. Na kwa sababu ya hii Yesu akasema kaeni ndani ya neno letu. Somo hili tulikuwa tunalifundisha kanisani kwetu, tunatangaza tukisema na watoto wote wenye kuzaliwa, jenesi ya kanisa hili la Messi, tunatangaza kwa mbingu kwa agano la damu ya Yesu waonekane ni mawakili shule. Na hakika hakuna mtoto wa Messi anashindwa masomo. Pigia Yesu makofi. Hakuna, sababu kuna agano la damu ya Yesu juu yetu, na Yesu amekufa kwa ajili yetu. Neno lingine lihakikisha katika Wagalatia 13 andiko la 13 na 14. 13 anasema nilichukua laana zenu za Torati. Ingawa laana Torati ni walaani, kwa nini Torati ni tulaani? Torati ni neno la Mungu, neno la sheria ilipenda tuishi utakatifu. Msifanye dhambi, msifanye hiki, msifanye hiki, lakini haina uwezo wa kuniondoa ndani ya tatizo lenyewe. Sasa wakati inaendelea kukaza fimbo, sasa mara moja inakutana mwanadamu kubadilika, haiwezekani. Mara moja katumia laana, mumelanika milele kwa milele. Sasa Yesu alipofika anasema wakati wa Torati na kuisha. Haleluya. Thank you Jesus. Wako hakuna Torati zenye. Yesu anasema mimi mwenyewe nitashuka nivae mwili ya mtu. Mie Mungu nivae mwili wa mtu, na nitakapovaa mwili wa mtu nitaharibu nguvu zote Satani tumia ndani ya mwanadamu. Na nitakapoharibu nguvu zenyewe, huyo nitamupa imani. Roho Mtakatifu atamwezesha kuelewa kumbe Yesu alipowekwa msalabani
nikasulubiwa pamoja na Yesu, nikafa pamoja na Yesu, nimefufuka na Yesu, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na yote ni mapya. Pigia Yesu makofi. Njili hata jana majuzi, nafikiria ni juzi, Roho Mtakatifu akatuhakikishia hata awe ni msichana mrembo mdogo, akielewa siri hii hataweza kuwa anasikia habari za ovyo. Sababu vijana wengi, msichana anapita utamwona sasa. Mwenye kujielewa tafahamu, mimi si mbuzi la mimi ninajijua jinsi Mungu ameniokoa, sina haja ya kugeukia. Ni kwa nini? Sababu ana mipango. Mungu amemwambia mimi, ingawa ni msichana, kesho Mungu ameniinua kazi ya biashara yangu, mimi nakwenda shine, mimi naleta makonde, napigia Yesu makofi. Mimi nakwenda shine, mimi naleta makonde na bunya. Wapendwa, sababu tulikaa kwenye neno la akili. Haleluya! Tulikaa kwenye neno la ufahamu, tulikaa kwenye neno la maarifa. Ninajua ninayo. Haleluya! Hata Paulo, watu wengine walipotaka kumshawishi, na wewe tunakujua ulikuwa unaharibu na kanisa, ulikuwa mtesaji, kwa nini tutadanganya hapa maneno ya kusema na umeokoka, wewe ni muongo? Paulo akawaambia kwa hekima, akasema mwache kulani kwenye nipo, ninamjua huyo ambaye niliyemwamini. Piga Yesu makofi. Ninamjua huyu ambaye niliamini, sababu yeye yumo ndani yangu na mimi ndani yake, na kwa sababu ya hii ninajua amenibadilisha. Niliyekuwa masikini leo, Mungu amebeba umasikini wangu, amenipa utajiri wake. Na kwa sababu ya hii, kazi ninapoanza ikiwa ni ndogo kwa macho yangu na kwa macho ya watu, lakini Yesu akasema weka, tulia, sababu umefika kwenye neno linalozidisha. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Neno Kristo, kusema tunaamini Kristo, tunapewa imani. Si maneno ya akili ya kuwazea. Hakosi ninaamini, hakosi siamini, hakosi nitafika mbinguni. Hapana, ni hakika lililo hai, sababu ni uzima wa Mungu ndani yako. Semeni amen. Hata Yesu anasema ninyi ambayo mmeokoka, ninyi pekee ndio mtakuwa washuhuda wangu. Tungalimswali Yesu wakati ulifika, makuhani walikuwa wako katika hekalu la Yerusalemu. Kwa nini hukusema makuhani wawe washuhuda wako? Mbona unasema hawa vijana wenyewe wanaokoka ndio wenyewe watakuwa washuhuda wako? Tena jambo la ajabu, tufikirie kidogo. Wale wenyewe waliokoka wakina Petero, wanaume wenyewe nasibia uzinifu kule kubahari. Sasa Mungu akakutuheshimisha. Kwa nini? Alijua hawa pekee ndio wakuwe washuhuda wao, sababu wana neno la kutamka. Haleluya! Hata mwimbaji mwingine anasema ninajua kwa wokovu Yesu amenipa, hakika amenibadilisha. Amenibadilisha Yesu ni Bwana. Ukienda polisi watakwambia Yesu ni Bwana. Amenibadilisha kweli, Yesu ni Bwana, sababu hakikisho lipo. Hakikisho lipo.
wenye Biblia katika kanisa, lakini wanakamata msichana katika nafasi ya uzinifu. Kwa nini wanafikiria huyu kufa na waliacha mwanaume? Sawa, wanakofanya kosa kubwa kushindia ya uzinifu. Mtu akufe kwa nini? Na wewe mwenyewe ulimkutana iko wapi? Sababu ya chuki. Andiko likatuhakikishia majuzi, pengine wale wapasta walikuwa wabandia, walikuwa wanapenda kamsika, wakalale pamoja kamsika, lakini msika nakatala, anasema hapana, hivi ni mzee na usilipendi. Sasa navyo kumbe roho inanyongana. Wanasema siku tutakutanaka huyu mwambiskade yake, hakika tutapiga Yesu atiu. Kumbe na Yesu amefika, piga Yesu na maadui waliokuwa wakifitinia kazi yako, kumbe hawajui Yesu amefika, aliye adui ya maadui zake. Piga Yesu makofi. Yesu amefika, aliye adui za maadui zako. Na kwa sababu ya hii ni kweli lazima nikae. Ni kweli lazima nidumu katika neno la Bwana. Lazima tunalisoma Zaburi. Hata Daudi anasema, Baba, ninaficha neno lako moyoni mwangu, sipendi tena nikukosee, sababu penyewe limeniwezesha niwe kiumbe kipya, na tena nimeona uwezo wa neno lako, umenifanya mfalme, ili Baba nitatii neno lako. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Jambo lingine Daudi alisema hivi, lazima tugusie jambo la pili lile. Jambo la pili nafikiria ni Zaburi 103. Daudi akaongeza kweli nyingine hapa, akasema hapa hivi, Zaburi ya 103 za Daudi akaongeza neno lingine nzuri sana, akasema hapa hivi, andiko likasema hivi, bariki Bwana. Haleluya, amina. Sasa mahali Daudi anapokaa, nyumbani kwake, wala ofisini mwake, wala kazini mwake, Daudi anaendelea akisema, moyo wangu bariki Bwana. Wacha tubariki Bwana. Badala ya kuwaza ovyo ovyo, lakini wazo ndani yake anasema, nafsi yangu bariki Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu. Bariki Bwana, nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote, anayesamehe maovu yako yote. Wapendwa, ndani ya neema hii Daudi akajikuta tangu alipokuwa mwovu, akasema, ni nani angali nisamehe? Nafasi hii ya leo ninabariki jina lako, kwa sababu ni wewe Mungu ulinisamehe mahali ningali kufia, sikukufa, uliniokoa ukaniponya, na kwa sababu ya hii ninatulia kwenye neno lako kwa amani. Andiko likaendelea, anayeponyesha na magonjwa yangu yote. Pigia Yesu makofi. Amina. Kuokolewa na Yesu ni kupona. Yesu alibeba magonjwa. Amina. Kwako hautagonjwa kama presa na magonjwa kadhalika la. Mjumbe wa Mungu hana diabetes. Amina. Amini Yesu, utakuta nimekwisha. Amina. Semeni amen. Amen. Kanisa letu watu walikuwa wanafikiria, tuna hawa walimu hapa nao, hapa watu ya Israeli hapa ni kweli ni bongo, lakini wakati wanaamini wamekutana ni hapa. Amen. Amen. Siku moja nilitembelea kama mtu
Akaniambia baba, pengine akaona kichwa yote ni white, ni kweli. Akafikiria mzee huyo nitampigia nini? Wazee kama hawa hali chumvi, wazee kama hawa hali sukari, wazee kama hawa nimfanye nini? Akamwambia baba, itakuwaje nikikutengenezea chakula nifanyeje? Nasema mama, don't, usiogope, fanya chochote, sababu mimi Mungu amenibariki. Amina. Haleluya, pigia Yesu. Amina. Kwa nini mama unataka ogopa kunipatia chakula tutapima siku? Unajua wapi kuna magonjwa, madiabete, matasio. Ndio sasa nilipenda niwaze nijue hali yako. Mimi nasema kwa Yesu amebeba yote. Unapoamini Yesu na kukaa ndani ya neno la Mungu, utakutana hauna magonjwa. Amina. Semeni amen. Sababu Yesu ndiye acha natobolewa mkuki ubavuni. Tukimwamini huyo, majuzi tuliona imani ni muujiza wa baraka kwetu. Katika andiko linasema hivi, anayekomboa, haleluya, uzima wako toka Simoni, ambaye anakutia taji ya wema na rehema, anayezidisha kinywa chako na vitu vizuri, hata mchana wako unafanywa upya kama tai. Natangaza mamlaka hii katika imani munayo, maisha yenu mupate nguvu kama tai. Pigia Yesu makofi. Mkiinuliwa siku zote za maisha kama tai anayeruka, sababu Kristo anasema tukikaa ndani ya neno lake tutazidi tukiinuliwa ngazi kwa ngazi. Haleluya. Uliyekuwa na dola 500 inageuka 5,000 dola, mamilioni 5. Iliyokuwa dola 10,000 inageuka dola 1,100. Iliyokuwa 100 inageuka 1,000,000 dolari. Unaleta kontena moja inageuka makontena 10. Pigia Yesu makofi. Tena watu wanakukutana na huku natulia. Amu mwenye mali sizo ule, mtu mtulivu, mtu wa hekima, mtu mwenye hawezi kuzivuna, sababu anajua yote yanayemwezesha ni Yesu pekee yake. Pigia Yesu kwa baraka hii ifuatane na kila mmoja, walio mbali kwa karibu, wenye kutusikia kwenye mitambo. Natangaza neema hii ya Kristo, sababu alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Baraka hii ifuatane nawe katika jina la Yesu. Unayetusikia pengine upo katika kitanda mahututi, natangaza nguvu ya damu ya Yesu yenye kugusa, upate afya, utembee katika jina la Yesu. Semeni natangaza baraka hii kwa wanashule wanapokwenda shule. Nguvu ya damu ya Yesu iwaende na kuwawezesha wapate akili ya Israeli wakifaulu mitihani. Pigia Yesu makofi. Ndiye Yesu. Asante Yesu. Baba ni mwema, Mungu wa Israeli. Abariki Bunia hiyo, abariki serikali ya Bunia, tukifunika nguvu ya damu ya Yesu. Mungu wabariki zaidi. Pigia Yesu makofi. Abariki kwa mwenyekevu, atendaye miujiza kwa kila wakati na kwa kila dakika, anayetuhakikisha leo tunagusia kitu kimoja pekee: kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sababu hapo ambapo mumekaa, iliyoacha niwaokoe, ninataka kuwainua kimiujiza ya ajabu, kusudi ulimwengu inaponikutana na kukukutana ishangae ni yeye ama haiko yeye, na ni wewe. Pigia Yesu makofi. Semeni amen. Mungu atubariki.